Alright, asante sana. Ebu tukuja kupata kuna selection ya mabishte kama hawa. Na this time round, walikuwa wameweza kuchomoka wakuja kujibamba stairi kama hiyo shasha. Alea, elewa mtazamaji ni muhimu kuweza kujifurahisha. Ndiye huyu papa usna papa pepe utakuja kumpata kwenye horror cinema. Aruti zikiwa ni za mwanzo mwanzo za ma introduction. It is a Dennis film production. Ala, Dennis Bakagang, huyu vile vile alianza kuwa director kwenye horror cinema, kutuonesha mwanzo kamili wa cinema na mwisho kwa ma introduction, pose kibisha. La, tumanzi tuko Arizona hizi, lakini utakuja kushtukia mtazamaji, hapa ni extend peke yake. Ako na manzi au wengine wote ni team kunyonga. Ai surubashi, elewa mtazamaji ni kugumu na maisha lazima iweze kuendelea. Lakini kuna kitu moja hawa jamaa wajui, lakini mimi na wewe mtazamaji tayari tushajua. Unaona? Wanadhani kwamba huu ni msitu wa kawaida, lakini hapa ni albino farm shasha. Ai, walala yaye. Hapa ni albino farm, ni kumaanisha kwamba viumbe ambao wako na ulemavu wanakaanga Arizona hizo shasha. Ai, kina kimoda, vimoda wako hapa mtazamaji. Unasikia hata juzi kuna kimoda kimoja kilikosa kumea makagari, kikamea kadhudo, yani kapimple. Walala yaye. Lakini jamaa wetu upasi na kujua wanaendelea kutamana kwanza huyu Logan umcheki vizuri zaidi. Ala, hapa ni albino farm mtazamaji, nyakati zikiwa ni za ushibu shasha. Asante sana. Appetizer Chief Marinator. Kufika hapa, kitu kisicho cha kawaida kilifanyika. Lakini hawa mtazamaji wakadhani jamaa wetu amekelea tumamiti, lakini hizi ni minyoo. Hizi ni minyoo mtazamaji, na ni mrefu. Walele yaye. Hizi ni minyoo na wala siyo kamba. Ebu na mchunge tena zaidi.